wanda imano kuat. Yeye ni Simba na ni chui. Opio wanda ya naona mbali sana. After babu, after gani? After Willis Otieno na babu wino wametoka kukua kingpin ya wajaluo. Opio wanda ya. Amo opio wanda ya pia naweza kuwa kingpin wa wajaluo. Sababu hata yeye ni brilliant. Opio wanda ya tunakuona mbali. Future yako iko bright. Kama jua na sulwe. Unaenda mbali. Wa Kenya Opio Wandayi ametosa. Hata yeye anaweza kuwa deputy president. Hatupingi Opio Wandayi. Ya mwisho Mama Ida Odinga, tafadhali endelea kusaidia vijana. Nimeona unanisonea koti. Hiyo koti nitakujia na ndege. Hiyo nitapata kwa imani. Asante sana.